jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika somo la Injili leo tunaalikwa kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Tunapozishika amri za Mwenyezi Mungu, tunajitengenezea maisha ya baadaye hapa duniani ili tuweze kujiondoa katika hukumu. Kwani kuzishika amri za Mwenyezi Mungu tunakuwa watu wa furaha, hatutakuwa na huzuni. Tukizishika amri za Mwenyezi Mungu ni lazima tuwapende hata wale waliotuchukia, tuwapende hata wale waliotunenea mabaya katika maisha yetu, tuwapende hata majirani zetu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kuzishika amri zake ili tuweze kuishi katika pendo lake. Pia tuungane na nia mbalimbali kuombea roho marehemu watu warani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Misa kwa ajili ya nia maalum imeombwa na Mkristo mmoja. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi. Sisi tulio wanyonge tufanywe wenye heri. Tusaidie kwa matendo yako na utuwezeshe kwa vipaji vyako, ili waliopewa haki kwa imani wasikose nguvu ya kudumu katika imani. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Wakati wa mtaguso wa Yerusalemu, baada ya hoja nyingi, Petro alisimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa lisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa, mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakasikiliza Barnaba na Paulo akiwapasha habari ya ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu, nisikilizeni. Simeoni alitueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa: baada ya mambo haya nitarejea, nami nitajenga tena nyumba ya Daudi ili
iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana, ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo, mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wavilio mambo yake katika kila mji, kusomwa kila sabato katika masunagogi. Neno la Mungu. Wahubirini mataifa utukufu wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana barikini jina lake. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, na ulimwengu umedhibitika usitikisike, atawahukumu watu kwa adili. Thank you.
Salini ndugu ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu kwa njia ya badilishano matakatifu ya sadaka hii umetufanya washirika wa Mungu wako mkuu na wa pekee. Tunakuomba utujalie ili kama tulivyojua ukweli wako hali kadhalika tuweze kufikia kwa mwenendo stahiki kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tendo la kufana la kuleta wokovu kutukuza kila wakati e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali uhai daima yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo katika upeo wa furaha ya kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana. E Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuo wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Rudoviki Joseph Minde na waklelo wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyo wasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako utuopolee daima na dhambi, wala usifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyowaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Sitazame tu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Thank you.
Bwana tunakuomba kwa wema wako uwe nasi taifa lako. Na sisi uliotulisha mafumbo ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika upya wa uzima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya. Tunakimbilia ulinzi wako. Watakatifu wote wa Mungu.